Youth stand up. What in the girl show? Harryking on the beat. A moment of silence, ambia polisi jinga, azime yo siren. Stupid. In a few, nenda kudemonstrate, nipatane eye to eye, na hawa demonstrate. Ati kuwa youth, Kenya sikuzi ni blanda. Ukitoka haso pata njega na kumada. Lafu politicians wanakuja kwa matanga, wanakuja kutupanga. Kumbia mono mati anakuja kudawea. Zima hiyo maika wangu rua matuzowea. A youth got shot, na uchunguzi nenderea. Na hiyo uchunguzi tapotelea kwa air. Ati munti ambaye, ati huyo wetu ni mutu kwa mbali. Wani mifutisha mikono serikali. Jusikuzi natembea na Thomas juu lazima nitishwe chai. Ile kesi ya Sharon, oh bado sinikite shwali madatuma youth. Na bado nasikia hao watu wako lose.